Guy, mom. Strong. Ayo. Umechoka? Tunaenda wapi? Shambani, sema shambani. Shambani. Kulima nini? Shambani. Viazi. Viazi. Umechoka? Kai nari unabeba jembe. Chukua mti. Kulima nini? Shambani. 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 Kulima nini? Viazi. Eka stop. Tachukua next kuchimbua. Jana leo tutatry ile ya nini? Ya mchanga. Haya twende. Matope. Aje sasa. Si matope, hii ni mchanga tu. Mom, utarudi home? Twende tufike pale. You can do it. You can do it, mama. You can do it. Sasa kwa nini unalia? Utarudi home kwa shosho Maito? Gani? Hizi matope. Hii ni mchanga tu. Sijui ni aje nimesahau na nini. Gambut. Chukua. Yaani unaona mama anajua kulima. Ona kai unafaa unikaribie nikiokota hivi. Kai. Yaani unaona? Kuja saidia mama kutoa viazi. Kuja. Kwani unatupa hizo? Kidogo hivi. Oh. I think hiyo ni enough. Wow. Akota. Naria. Wow. Yes. Ana? Yes, wanafanyanga hivi kwetu, sawa? Alafu unalima pointi moja peke yako. This way. This way. The land of milk and honey. Ufanyie nini? Weka chini. Kaide. Kaide. Pole pole. Kaide. Mama.
ni place kidogo tu. Kazi kubwa. Wow. Jerry, ona mom. Umekata? Hmm? Yes, my darling. Chukua. Itakukata mom. Yes, my darling. Nini abu? Mwambie akupe. Aki. Come. Ona vile ni kubwa. Kuja. Naogopa na unakaa hapo. Kuogopagi? Sarau, kama sarau go. Mimi naogopa. Aje mali kidogo. Ndio hii hapa, ona. Na hii hapa juu ya mti umeiona? Jerry, afadhali pusi ama kamilio. Hebu leta mkono mama. Leta mkono. Hii ni mzuri. Ona mkono yangu. Sawa. Mama yangu. Ako wapi? Ule ameenda pale. Umeona mama yako? Viana. Ameenda. Huyo ni mama yako? Huyo ni mama yako? Ajacho. Dunga. Nimedunga. Nimesikia chi. Ni maji. You sure?
Sahi nimejua. Si ndio Naria? Sahi nimechua. Kende. Ukawa. Hapa ndani. Come to me. Mom. Weka chupa chini. Chini. Chukua humo. Ona hii ni poa. Ona. Haya basi shika. Shika uma. Shika hii lime hivi. Shika. Tutoa nini kwa kichwa? Kupaki hivi. Angalia huko juu. Simama hivi. I'm sorry. Big Shikauma hivi. Haya, okota hivi. Tumelima hivi. Pia tuokota. Shika waru. Sini safi. Shika uweke hizi waru kwa nini? Shika. Ni chafu. Oh no. I'm sorry. Shika waru peke yake. Okay. Basi tuende home. Kuja tuende mama. India. Kuja nibebe. Nikurudie. Mguu chafu. Ona